Sisi tunaitwa Sangobuild Tanzania. Sango tunahusika na ujenzi wa nyumba za makazi. Katika ujenzi hapo tunafanya vitu viwili. Tunafanya structure lakini pia tunafanya roofing. Inawezekana ikawa bado hujanielewa. Karibu na unisikilize. Structure kwa maana ya kwamba ni mtu ambaye una kiwanja, unahitaji watu ambao watakupa idea ya ujenzi, alafu then wakakufanyia ujenzi wa nyumba yako mpaka hatua ya kupaua. Hiyo ni kazi yetu. Tutachukua kiwanja chako, tutakupa idea, tutafanya ujenzi, nyumba tutaipiga mpaka na paa juu, alafu then tutakuachia. Lakini pia inawezekana ni mtu ambaye tayari umeshajenga nyumba yako ila bado haujapaua. Hiyo ni kazi yetu. Unaweza kuja kwetu Sangobuild tukafanya hiyo kazi kwa ajili yako. Tukapaua kwa kutumia vigae ambavyo ni bora na imara. Vigae ambavyo vina warranty mpaka ya miaka 50. Hiyo ni kazi yetu Sangobuild. Lakini kingine ambacho tunakifanya kama ni mtu ambaye unahitaji kununua vigae.